Ebana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Media One International. Hapa na unapokea exclusive interview stories na updates za mastaa pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtoto kwanza kupokea story hizi, hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha usajili almarufu the subscribe button na ukabonyeza alama kengele iliyoko kwenye screen yako. Utakuwa umenipa support ya nguvu sana. Of course kwenye update ya leo ni habari za kuhuzunisha kiplani hivi. Of course tunasafiri moja kwa moja mpaka South Africa, naizungumzia Afrika Kusini. Of course kama we ni mfuatiliaji sana wa vipindi vya SA, bana mnamfahamu sana Natasha Thahane ambaye ni mcheza filamu, ni model na pia she is a media personnel. Kama umemcheki sana kipindi fulani cha Netflix kinajulikana kama Blood and Water, hivyo basi sura hii sio geni kwako. Bana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuzungumza na kuweka wazi ya kwamba yeye pamoja na mpenzi wake anajulikana kama Thembinkosi Lorch, ambaye ni mchezaji hodari sana wa soka. Of course ameiweka wazi na kuzungumza dhidi ya wawili hawa na kusema kwamba Thembinkosi Lorch and I have mutually decided to part ways romantically. Despite the change in our relationship, we will remain friends and co-parents. I am looking forward to this new chapter of my life. Ebana, hii ni maneno yake Natasha Thahane. Ina maana kwamba wawili hawa wameweza kuachana, na ni jambo la kusikitisha of course kwa watu ambao walikuwa wamefurahia kuwaona pamoja. Na of course kufikia sasa hivi Lorch hajazungumza kuhusu swala hili, ila atakapokuwa anazungumza nitakuwa nahakikisha kwamba anawapa update ya nguvu sana. Mimi naitwa kaka boy flani amazing, siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba anakuletea stories tofauti za burudani. I'll see you guys in the next video.